authoritative basi tunazungumzia maambukizi ya ukimwi tukizingatia kwamba kesho tuko na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ukimwi duniani. Takwimu ambazo tuko nazo niko nazo hapa zinasema kwamba mwaka 2015 watu milioni 1.5 walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo hii ni idadi ambayo inazidi kupanda kwa sababu ya labda watu kutojua na kadhalika, ama kuna wale ambao pia wanaishi na virusi lakini hawajajipima. Kwa hivyo idadi hii labda huenda ikawa juu zaidi. Na ulikuwa unazungumzia kuhusu namna ya kudhibiti ama kumudu kule kushtuka kwa mtu. Sijui mnawasaidia vipi ili aone kwamba sio hukumu ya kifo. Ni kweli, kama vile nimesema kuna ushauri ambao unatolewa. Na ushauri unasaidia mtu kujidhibiti. Lakini kama vile pia nilikuwa nimesema tumepatiana huduma hizi kwa miaka mingi sana. Na tunajua watu wanashtuka. Lakini mwanadamu pia ako na nguvu sana. Unaweza kushtuka kwa siku moja, siku mbili, lakini siku ya tatu unajizatiti na unaendelea na kazi yako na unaendelea maisha yako. Hususan kwa wakati huu sasa tunasema kwamba kuwa na virusi vya ukimwi haimaanishi kifo. Tuko na madawa ambayo yanafanya kazi kabisa. Tuko na madawa ambayo ukichukua kwa kama vile inatakikana unaishi miaka ya kawaida kama mtu mwingine yote ambaye ana virusi vya ukimwi. Na nikumbusha kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa kabla sijakuja kwako. Kuna simu kutoka kwake Rogers Kimaru. Hujambo Rogers Kimaru? Jambo sana. Habari za Nandi baba? Nandi kwa salama kabisa. Asante, karibu sana kwenye jukwaa la KTN swala nyeti, tunazungumzia maambukizi ya HIV. Habari zenu kwa kitu kwanza pamoja na daktari? Hatujambo, tunashukuru. Asante. Baada ya muulize daktari. Ehe. Si lazima hata mtu anaenda kwa HIV testing. Sina bidii mtu kwanza aenda apate kuliko apime mtu na ajambie testota alafu mtu mtu anaweza kula anaweza tuka sana. Swali zuri sana hilo. Ha. Manake mwingine unashtuliwa kwamba wewe bwana umefika hapa tunaomba tukupime. Baka unaweza tuka mpaka na ugiria yingi hata ina hata unashangaa. Hey, ndio kuka wageni cancer kwanza. Ni kweli kabisa. Swali zuri. Kimaru, na hilo jambo ambalo linafanyika huwa tunahimiza wale ambao wanafanya hiyo huduma ya kupima watu kwamba lazima wafanye ushauri hata kabla hawajawapima. Ndio. Lakini kuna watu wengine ambao wamezoea kupimwa na wakuja wanasema hapana, sitaki ushauri, nataka tu nipimwe. Lakini huwa tunamsaidia mtu kulingana na hali yake. Kama anataka kuanza kushauriwa kabla ya kupimwa tunafanya hivyo. Kama hataki ashauriwe pia tunampima alafu tunamsaidia. Lakini kile ambacho mahali ambapo tunahimiza ni yule ambaye amepimwa na amekuwa na virusi vya ukimwi. Hapo ndio tunatumia wakati mwingi kumuongelesha na kumshauri. Naam. Daktari, umenikumbusha kuhusu bwana mmoja tulikuwa tunamuona kitambo nikiwa kijana mdogo. Alikuwa anaitwa Murioki ama nani? Murioki. Nakumbuka bwana. Bado yupo sivyo? Murioki ako salama, ako na afya njema. Sivyo? Hata asante. Naenda alikuwa Mkenya wa kwanza kabisa kujitokeza na akasema kwamba hali yake ilivyokuwa. Ni kweli. Kwa hivyo kila laheri bwana Murioki popote pale ulipo basi. Hongera sana, na wewe ni mfano mzuri sana kwa Wakenya ambao wangependa kujua. Daktari, swali jingine ambalo ningependa kukuuliza hapa je, watu wa Kenya wamepokea vipi hii self testing kits sijui unayoraje? Asante sana Frank. Kwanza pitia ile utafiti ambao sisi tumefanya ni kwamba na imefanyika katika dunia nzima hata Kenya ni kwamba watu wengi wanaona kwamba inafaa na wanatumia. Tumefanya utafiti katika nchi zote za dunia. Na zaidi ya 80% wanaona kwamba ni sawa. Kile ambacho tu bado tuko na ushawishi kidogo ni kwamba labda kuna watu wengi ama hatujui, lakini labda kuna watu ambao labda kama hawajaenda shule na hawezi kusoma maagizo vizuri na hawezi kuhakikisha kwamba wamefanya zile steps mzuri ndio wapate kipimo ambacho kiko sawa. Lakini kwa watu wetu, kwanza tunajua Kenya ni taifa ambao imeenda shule. Taifa watu wengi sasa siku hizi wanaelewa. Anaweza kusoma Kiswahili, anaweza kusoma Kiingereza. So kile ambacho tumefanya ni kwamba tukianzisha hiyo program
yatakuwa na maagizo kabisa ya kukueleza kinagaubaga vile utajipima na yale matokeo ambayo yatatokezea. Kile tu kingine ambayo tuna ushawishi kidogo ni kwamba hatungetaka hii self-testing itumike kwa njia vibaya. Yenye unaweza kushika self-testing alafu unashika labda mchumba wako ama unashika mpenzi wako ambaye nataka ujipime kwa nguvu. Hiyo ni jambo ambalo tutakataa kabisa na tunatarajia kwamba Wakenya hawatafanya self-testing ifikie kwa lazima sasa kwamba unamshurutisha mtu bila mtu kukubali bila ridhaa yake. Kuna swali ambalo ningependa nikuulize kuhusu eco center. Eco center ni nini? Sija kuelewa sana. Unajua kuna ama ni call center. Aya, telemedicine. Oh yes. So telemedicine ni huduma ambapo tunatumia teknolojia sana sana ya internet na vyombo vya kompyuta na kadhalika kwamba unaweza kupata huduma ya afya tuseme ukiwa mashambani. Unaweza kupata huduma ya afya hata bila kutembelea ama kuja katika hospitali kubwa. So tuseme umehudumika katika hospitali ndogo huko Rongo. Umepigwa picha x-ray. Na katika hiyo hospitali hakuna mtu mwenye anaweza kuiangalia hiyo picha na kusema kwamba uko na shida gani. Hiyo picha inaweza kutumwa Nairobi kupitia katika teknolojia. Inasomwa na daktari hapa Nairobi alafu inatumwa huko Rongo. Hiyo ndio ya telemedicine. Maana tele inamaanisha mbali, si ndio? Telemedicine kwa hivyo ni dawa ya mbali ambayo unahudumiwa tu ukiwa mbali hivyo. Kwa hivyo daktari, kwa kumalizia, labda utueleze kwamba takwimu ambazo zipo kwa sasa zinasema nini na ningependa kuhamasisha Wakenya wachukulie hali hii kivipi? Katika nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zinaathirika sana tukiongea mambo ya ukimwi. Ni nchi ya nne katika Kenya, katika dunia nzima ambayo kuna idadi kubwa ya watu ambao kuna virusi vya ukimwi. Zaidi ya milioni moja laki tano. Na kati ya hao milioni moja wamepimwa na wako katika wanatumia dawa. Na kama vile tunasema sasa ni kwamba mtu yote mwenye anapimwa na virusi ya ukimwi lazima aanzishwe dawa mara moja. So tuko na karibu nusu milioni ya watu wenye wako na virusi vya ukimwi lakini hawajaanzishwa dawa. Ni kwa sababu wengine hawajajipima, hawajui. So ni hao nusu milioni ambapo sasa tunataka kuhamasisha tukitumia kama vile tusema assisted partner notification services kwenda sasa kuwafikia. Na kama vile nilikuwa nimesema mbeleni kwamba mtu mwenye ako na virusi vya ukimwi anatupatia majina na namba ya simu na kadhalika ya wapenzi wake, kama ni wawili, watatu, wanne, tunaenda tunawapima hao. Tukipata mmoja wao pia ako na virusi vya ukimwi, pia yeye anatupatia majina ya wapenzi wake na tunaendelea na tunaendelea mpaka tunahakikisha kwamba tumefikia kila mtu. Tunafikiri huo ndio mbinu pekee ambayo itasaidia kufikia hao laki tano ambao bado hawajaingia katika huduma ya afya. Na hii jambo ambayo hata mashirika ya dunia yamekubali, hata kuna shirika tunaita PEPFAR ambayo inatupatia nchi nyingi, ni mfadhili mkubwa wa hii fitadili ya ukimwi. Kwa hivyo labda tukimalizia, ningependa tuchukue tupokee hii simu kutoka Lamu. Bwana Colin Sibi, hujambo? Hujambo. Habari ya huko Lamu? Nzuri. Huyu ni Collins? Ni Diana. Ni Diana, si Collins huyu? Kwa Collins na Diana. Karibu sana. Unasemaje Diana? Halo, nazungumza na nani sasa? Manake kuna wawili ambao wananichanganya sasa. Asanteni sana kwa kupiga simu. Hata hivyo, ina maana kwamba wanatutazama, kwa hivyo wanashukuru kwamba yale ambayo tunazungumza hapa ni ya kweli. Kwa hivyo
La mwisho kabisa, kesho ni siku kuadhimisha maambukizi ya HIV duniani. Mm-hmm. Labda utuambie kwamba leo kesho utakuwa wapi, mtakuwa na madaktari wenzako, mmekifanya nini, mambo kama hayo, na kwa ujumla wa Kenya pia wafanye nini kesho? Mm. Kesho katika sehemu nyingi katika taifa hili tutakuwa na maadhimisho ya hii siku ambayo ni muhimu. Na tungehamasisha Wakenya wote wajitokeze kuja kuhudhuria hayo maadhimisho ambayo yanafanyika katika taifa na pia katika kaunti zote. Mm. Lakini ya muhimu ni kuhakikisha kwamba katika hii siku tunajua hali yetu ya ukimwi. Na basi mtazamaji, tulikuwa naye Daktari Peter Cherotich ambaye ni mtaalamu na ni daktari kwa ujumla, alafu amezungumza kuhusu maambukizi ya ukimwi na namna ambavyo Wakenya wanahitajika kukumbatia mfumo huu wa kujipima mwenyewe ili ujue hali yako. Kwa hivyo ni katika kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo hivi leo basi tulikuwa tumekuuliza kwamba je, unajijua hali yako ya maambukizi ya HIV, na tungependa kukupatia matokeo ya mlivyoitikia wito huu. Ningependa labda bado sioni, lakini tulikuwa tumeuliza kwamba je, unajijua hali yako ya maambukizi ya ukimwi, na Wakenya bila shaka kwa sasa kutokana na uhamasisho wa daktari, kwa mfano Daktari Cherotich, basi tunazungumza mambo haya na ni mambo ambayo ni ukweli kwamba kuna ukimwi katika dunia hii. Kwa hivyo basi sio siri tena, sio siri siku hizi, hakuna cha kudanganyana kwamba hakuna ukimwi, na yoyote ambayo tumezungumza hapa basi ina maana kwamba ni mambo ambayo lazima tuyachukue kwa umakini kabisa. Tulisema kwamba je, unajua hali yako kuhusiana na maambukizi ya HIV. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajua jibu ambalo uko nalo. Basi tunashukuru kwamba umekuwa nasi katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Kwa niaba ya mgeni wangu Daktari Cherotich, nashukuru sana kwa kupata muda kuja kuzungumza nasi hapa. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kukuacha na sehemu ile ambayo kila Jumatano basi huwa tunazungumza kuhusu masuala ya huduma ya kwanza. Kwa hivyo kwa sasa nakuacha na hiyo, ili ujue mbinu za kuzingatia wakati wa dharura fulani katika sehemu ya huduma ya kwanza. Kwa heri. Kwa majina naitwa George Mothomi kutoka Kenya Red Cross. Siku leo nitafanya huduma ya kwanza kwa mgonjwa anayehisi uchungu, ama kwa Kiingereza tunaita arm fracture. Kitu cha kwanza, tunatumia ubao ambao tunaita split. Kama una ubao, unaweza tumia kitu chochote ambacho ni kigumu, unakizungusha kitambara kuzuia mgonjwa asiumie zaidi. Hii kazi yake ni kusaidia kuweza kumobilize mfupa uliovunjika usizidishe maumivu kwa mgonjwa. Kwa hivyo unachukua ule ubao ama split, ule ubao unaomba mgonjwa ashikilie ule ubao. Sababu mfupa umevunjika kwa ndani, usitumie nguvu nyingi sana, usizidishe majeraha pale kwa mgonjwa. Kisha utachukua bandage, inaitwa crib bandage, inaweza kupanuka. Lakini kwa watazamaji walio nyumbani, kama una hii crib bandage, unaweza tumia kitambara, leso au shuka. Unaikunja mara mbili ama kulingana na ukubwa ule ubao. Hiki kitambara utazungusha kwa utaratibu pale kwa mkono wa mgonjwa wako, kwa utaratibu usizidi kumuumiza. Na utaweka fundo ambayo tunaita rive knot, ambao huwa rahisi kwa daktari kutoa. Utazidi kuongeza kitambara. Sahizi nitamuonesha kwa kutumia hii crib bandage. Hii crib bandage unapoweka kwa mgonjwa, uhakikishe usibane sana. Unaweza weka kidole chako chini yake, kama unaweza kuvuta kidole, unaweza kuingiza kidole kimoja, inamaanisha hujakaza hii bandage sana, ambayo inasaidia kwa uzungushaji wa damu. Unazungusha hii bandage na upande huu wa mkono, unahakikisha kwamba vidole vyake bado vyaweza kusonga.
ndio visije vikaganda. Alafu unahakikisha kwamba pia upande wa vidole tu umeweza kusecure, yani uweke mkono uweze kuwa kwa farm asiwe usio na legea wakati wa kumsafirisha kwenda hospitali. Wakati unapo mhudumia mgonjwa wako, jaribu kuangalia dalili zingine za maumivu pale alipo nazo, kisha una sokota fundo, kwa hiyo spleen. Kisha wakati unapomsafirisha mgonjwa wako hospitalini, unataka kuhakikisha kwamba mkono huo usije ukazidi kutenguka, kwa hivyo tunatumia bandage kuweza kusecure ule mkono kwa shingo. Hii bandage inakuwa na sehemu tatu. Unachukua sehemu iliyo juu kabisa, unahakikisha iko kwa upande wa elbow ya mgonjwa wako. Ukiweka upande wa elbow huyo, upande mwingine unazungusha upande wa shingo, kisha sehemu hiyo nyingine unaomba mgonjwa aweke mkono wake karibu na kifua chake, unazungusha na sehemu ya nyuma. Unahakikisha kuwa hapa hivi kuna nafasi iliyosalia kidogo, na huku pia kwa mkono unaweza kukava hii distance, ndio mkono wake usiwe mlegevu vile. Kisha unakuja unaweka fundo laina ya reef knot. Hii reef knot waga tunatumia sana sana wakati wa huduma ya kwanza, kwa sababu waga ni rahisi kufungua anapofika pale hospitalini. Kisha kwa sehemu hii uliyowacha, unatengeneza fundo lingine, unasokota kidogo, kisha unashindilia kwenye hiyo bandage. Wakati huo unapomalizia kufanyia mgonjwa wako first aid, unaweza chukua simu yako upige nambari ya emergency ambayo ni 1199. Tena namba ya emergency ni 1199, na ambulance itakuja kumpeleka hospitalini.